Mtu wangu. Eh? Umeona vile Chelsea yako imefanywa na Man City leo? Watu wengine waache kuongea porojo. Sasa porojo ni ukweli, si ni ukweli? Porojo nini ni ukweli? Imewafunga na mauchungu ya kufungwa na Liverpool. Jamani tumekubali. Sisi tumekubali hiyo maneno yote ifanyike. Na mimi vile vile nataka niseme hivi. Eh. Basi yekubali kushindwa si mshindani. Lakini wewe umekubali kushindwa kweli? Yes. Kweli? Eh. Sasa nini nyingine? Nini nyingine unataka kusema? Ukishindwa funga virago uende nyumbani. Si kwanza wewe uanze funga virago zako uende nyumbani. Sisi wote ni marafiki. Eh, najua sisi ni marafiki. Na unajua mimi na wewe 207 tulikuwa pamoja. Eh, 207 tulikuwa Chelsea lakini mimi niliama nikaenda Arsenal. Imagine nilienda Arsenal lakini hatujishinda kitu hata moja, hata sijui kwa nini niliama. Mambo ndio hiyo. Ningejua tu ningekaa tu Chelsea. Sasa nyinyi mtafanyaje sasa? Tutajipanga. Na tutakuja na wale ambao tumejipanga na wao. Nyinyi mjipange na mambo yenu. Muache kutusahihisha, kutuletea fitina na kisirani na ugomvi na fujo ya bure. Tafadhali, subscribe.